Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased our Higher Education Loans Board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. We're going to make sure that every child has access to higher education. And I want to commit to Kenya. We are a democratic country. We build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society, we agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. We must continue to be a peaceful, we must continue to be a nation of the rule of law so that together we can build a greater nation. So, asanteni sana watu wa Nyahururu. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Askofu, ukikuja katika diocese hii, kuna barabara pale inaitwa Gashana. Watu wa hapa waliniuliza nitafute pesa ya kutengeneza hiyo barabara, inawasumbua sana. Mimi nishakubaliana na mjumbe wao ya kwamba hiyo barabara tuko na pesa sasa, tutaitengeneza. Hapa karibu na ofisi yako pia kuna bypass inaitwa Transcom. Hiyo bypass vile vile tutaitengeneza kwa sababu watu wa hapa wameniuliza tufanye hivyo. Na mambo yale mengine yote tutashirikiana. Mimi nataka niseme asante sana watu wa Nyahururu. Tunawapenda sana. Mwadhani amuradhime. Mungu awabariki sana. Thank you. Asanteni sana ili tufike kelele ya ibada yetu. Sasa kulikuwa na boxes ya zile gifts ambayo inaweza peanwa kwa askofu wetu na wale watafanya hiyo kazi muweze kuendelea, lakini sasa tunaelekea kumaliza ibada. Itauliza askofu wetu mpya sasa aje atuongoze kwa benediction, alafu haya mengine itaendelea.